Wewe jiunga kunikanyaga kichwa bwana. Hapa ndani tuko tayari. Tuko sawa eh? Tuko sawa hapa. Haraka haraka. Eh. Very fast. Unajua ni ngali ya mdozi ambaye akikuja Kenya sasa? Ndio. Ndio anatumia yeye kupiga maraundi. Okay. Yes. Na mimi nafurahi kukuambia kwamba gari ya mtozi ya kupiga maraundi na tani sasa iko shambamba. Iko shambamba eh? Eh, sasa tufanye malipo tutoe kwa parking. Zoga mbesi jana. How much? Ni yote inakuja 71,242. Adi? 71,242. Eh wewe. Kwani ni kula uliko na hesabu? Haraka tutoke. Unaona vile makasha mali wengi. Kingale zilikuwa na shida leo kidogo tu. Wakati uleta hapo uliniambia shida ni gani? Ngoja. Si ni wakati kuletea ngali nikwambia uangalie redio ni nini kitu gani na shida redio ilikuwa nini? Nikiweka memory card ilikuwa ina lose memory. Alafu ukiongeza volume ilikuwa inatoa bwa inashika redio ya Malaysia. Ndio nikakwambia shida ilikuwa nini? Ilikuwa redio yake inarusha maji kwa flywheel. Flywheel inakonga kwa hii magnet kwa. Magnet inashonga gari kwa cleaner. Ya cleaner ikiingia kwa carburetor ya juu, alafu inakonga cylinder head inaenda kwa hiyo hiyo rotator ya chini. Rotator ya chini inatupa frequency. Frequency ikienda kwa redio kwa memory I read ukijaribu kuweka forum inakataa ndio maana nakuambia vitu zote ukiongeza hapo ngoja sina sio mama kelele mingi ni nini mimi nilikuwa nimekuja na 700 ya kurekebisha redio ya ngali ya mdosi sasa mambo ya 7000 nataka nikutolea wapi 7000 ndio nakuambia ukio 700 yako tafuta 700 zingine kama 100 kama una pesa sasa ana kuko mdosi yako California lazima nimkolo na WhatsApp nimweleze sasa wewe ni vile utafanya tu bwana mambo yako na mdosi wako is about ni wewe ndio ujue Unyama, ala mandozi? Kasioki? Yes, I'm good. So, a quick one, eh? Ile ngali yako mbenzi, eh? Kwa nimeipeleka kindogo vinyo? Eh, kaina tu itengenezo letio kidogo. Lakini sasa wanaijisha pesa mingi. Eh, wamesema ni pesa ngapi? 71,242. Yo, ngoja wewe, yo tu ni ya nini? Ya black box. 71,000 ni, sasa fanya hivi. Kasioki nilikuwa mbele kwa garaji ya mjaluo. Kwa nini ulipeleka wapi? Sikupata mjaluo, nilipata na mkisii hapa anaongea. na hapa ni mlogo ni kubaya. Utuwezi aje ngali hapa, watatua spare parts zote upate ufunguo. Kwa lazima utume hiyo pesa. Sasa tutasaidiana aje na unajua niko mbali Kasioki. Haina shida, fanya hivi, tafuta PayC. PayC ni application utadownload. Alafu hata utamwekea direct kwa M-Pesa. PayC unaweza tuma pesa nayo kutoka California. Unajua ni mambo mavya hii. Oh, ni rahisi hivyo. Eh, ukidownload PayC wewe utatuma pesa direct hata kwa M-Pesa yake na kutumia namba ya M-Pesa yake. Ah, sawa sawa kasi. PayC eh? Niangalie gari yangu vizuri. Eh? Ni sawa sawa na niangalie gari vizuri. Natuma sahi. Asante mndosi. Haya. Bahati yangu wewe. Anatuma ama tuwe. Bahati yangu wewe. Bezi yangu kwa ingali unajua ngilipiwa na next year but two. Chate hite shite mimi ni kama ikanipiwa hapa parking kila siku tunalipisha 451. Naishi wewe. Siaripu mtu hapa. Wewe laki mzapu. Naulichu ikisi filika kila kitu kumali pake. Ah, received. Mesha pika? Imefika kwa. Mungie mbona ndi hapa ndi. Ametuma 71,500. Hiyo tu vivit ni yangu ya kutoa pariti. Haya tutoa gari ha? Toa ule nitie ule mwingine watapokea.